ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. Na Musa alipofika utu uzima barabara, tulimpa akili na elimu, na hivi ndivyo tunavyowalipa walio wema. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. Na akaingia mjini wakati wa kughafilika wenyeji wake, na akakuta humo watu wawili wanapigana, mmoja ni katika wenzake na mwingine katika maadui zake. Yule mwenzake alimtaka msaada kumpiga adui yake. Musa akampiga ngumi akamuua. Akasema, hiki ni kitendo cha shaitani, hakika yeye ni adui, mpotezaji dhahir. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lah innahu huwal ghafurur rahim. Akasema, Mola wangu mlezi, hakika mimi nimejidhulumu nafsi yangu, basi nisamehe. Akamsamehe, hakika yeye ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. أكسما مولا وانغو ملزي بوليفيو نيميشا بس ميمي ستاكوا كبيسا مسايديزو وكوسيفو. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين. Akapambazukiwa mjini asubuhi naye ana hofu akiangalia huku na huku. Mara yule yule aliyemtaka msaada jana akawa anampigia kelele amsaidie. Musa akamwambia, hakika wewe ni mgomvi kweli kweli. Falamma an arada an يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. Basi alipotaka kumshika kwa nguvu yule aliadui wao wote wawili, akasema, ewe Musa, unataka kuniua kama ulivyomuua mtu jana? Wewe hutaki ila kuwa jabari katika nchi, wala hutaki kuwa miongoni mwa wenye maslaha. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bik qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bik liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Na akaja mtu kutoka mwisho wa mji akipiga mbio. Akasema, ewe Musa, wakubwa wanashauriana kukua, basi toka. Hakika mimi ni katika wanaokupa nasaha. Fakharaja minha khaifan yatarakabu kala rabbi najjini minal kawmi zhalimin. Basi akatoka na yana hofu, akiangalia huku na huku. Akasema, Mola wangu mlezi, niokoe na watu madhalim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Na Musa
alipokwisha kuwa mtu mzima na akakamilika, Mwenyezi Mungu alimpa hikma na elimu. Na isani kama hii tuliompa Musa na mama yake, tunawapa wema wote kwa ajili ya wema wao. Musa akaingia mjini Misri wakati walipokuwa watu wake wameghafilika. Akawakuta watu wawili wanapigana, mmoja ni katika wana wa Israeli na mwingine katika kaumu ya Firauni. Yule Mwisraeli akamtaka msaada kumpiga hasimu yake, na ye Musa akamsaidia, akampiga konde yule hasimu, akamuua bila kukusudia. Musa akajuta na akasema, hakika mimi kuja kufanya kitendo hichi ni kazi ya shetani, hakika shetani ni adui aliyewazi kwa uadui na kupoteza. Musa akasema kwa kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu na majuto, ewe Mola wangu mlezi, mimi nimejidhulumu nafsi yangu kwa niliyoyatenda, basi nikufirie kitendo changu hichi. Mwenyezi Mungu akamwitikia ombi lake na akamsamehe. Hakika Mwenyezi Mungu ni mkuu wa kusamehe, mkunjufu wa rehema. Musa akasema kwa kunyenyekea, ewe Mola wangu mlezi, kwa haki ya kuninemesha kwako kwa kunipa hikima na elimu, niwezeshe nitende kheri na anafa. Ukiniwezeshe hivyo, basi kabisa sitakuwa msaidizi wa makafiri. Kulipopambazuka asubuhi, Musa alikuwa mjini Misri na yumo katika hofu, akitaraji kufikiwa na madhara kutokana na watu kwa sababu vile alivyomuua Misri. Akamwona yule Mwisraeli aliyemtaka msaada jana, naye akamtaka msaada mara ya pili katika ugomvi na Misri mwingine. Musa akamkemea kwa kumwambia, hakika wewe mtu matata mno, na dhahiri wewe ni mpotovu, unafanya yale yale uliyofanya jana, na unaniita tena nikusaidie. Na Musa alipotaka kumtumilia nguvu Misri ambaye ni adui wao wote wawili kwa sababu ya uadui huu, yule mtu alidhani kuwa Musa atamua, basi akasema, unataka kuniua kama ulivyomua mtu jana? Wewe hutaki la kuwa muasi tu katika nchi, wala hutaki kuwa miongoni mwa wanaolingania maslaha na kheri. Akaja mtu mmoja muumini katika kaumu ya Firauni kutoka mwisho wa mji, ilipoenea habari ya Musa kumua Misri. Yule mtu akamwambia Musa kwamba watu wanapanga kutaka kumua. Akamwambia, toka mji, ukimbie usijokuuliwa, hakika mimi ni katika wanaokupa nasaha. Musa akautoka mji naye amejaa hofu wasije maadui wakamdhuru, akimnyenyekea Mwenyezi Mungu amwokoe na udhalimu wa makafiri.